Mpenzi wangu aliniambia twende tupimwe tuweze kujua hali yetu. Nikaamua kuondoka rasmi na kuelekea kuweza kujua je, niko salama kwa upande wa kuweza kujua kama niko salama kimwili. Kwa kweli nilipofika katika hospitali nilikuwa natetemeka kama trakta. Lakini kwa kweli tulipoenda kupimwa, matokeo yalitoka na kwa kweli nilishangaa kupata kwamba si kitu rahisi unapokuwa unazidi kungoja yale matokeo. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Peters Kalerwa Silasia ambaye anasema kwamba alienda kufanya upimaji wa mwili kuweza kujua hali yake, na hapo ndipo alijua kwamba usicheze na hali hiyo. Kama kuna kitu nimekuwa nikiona ni ngumu kwa maisha yangu sana ni kujua hali yangu ya afya. Leo nimetokwa na jasho kama mfereji nikingoja matokeo, wakati damu ilitolewa kupimwa. Nimepata matokeo ndio na kupumua nikasema haleluya. Na hii ni maneno yake akimaanisha kwamba kwa kweli mpenzi mtazamaji, si rahisi kuweza kungoja matokeo sasa unapoenda kupima pale VCT ukiweza kujua hali yako kuhusu basi kama uko salama kimwili. Na hapo ndipo basi tuliona kwamba alishtuka na kupata kumbe usicheze na usiweze kuwa na moyo wakati unapima pale, maana uoga ulikuwa unamtiririka. Na aliweza kupata basi he was negative na alikuwa happy. Na unajua kwamba huyu ni one of the comedians ambaye anazidi kuonekana kwamba ni comedians kwa upande mwingine, na tena ni mbunge maarufu nchini Kenya. Wapi makofi ya Peter Salasia? Na mimi ni wako mtangazaji bora ndani ya Msingi News.